map. Musole Arts Production, a vision for a new world. Ni kampuni inayojishughulisha na uandaaji wa video katika mfumo wa digitali. Tunatengeneza documentary, film, vipindi vya television, matangazo ya biashara, muziki na mengine mengi yanayohusu video. Wasiliana nasi kupitia nambari DRC +243 991 891 590, pia alama ya kujumlisha 243 859 705 383, Tanzania piga alama ya kujumlisha 255 754 838 812. Map Musole Arts Production.